Anajifanya ati ako kwa teje. Na saa hizo anaangalia wangu wa nguvu. Karibuni sana. Oh my god. Ebu angalieni wezi ni wengi. Wezi ni wengi. Yaani kila mahali kumejaa wezi. Ebu angalieni huyu jamaa. Na venye anajifanya ati jamaa mzuri. Unamuona pale kwanza amepiga shati. Hata unaweza fikiria ni mtu wa ofisi. Je. Na saa hizo anaangalia kama kuna mtu. Hajui CCTV kamera zinamuona. By the way, let me tell you guys, kama kuna kitu very very important, yani kitu yenye nimekuja kujua ni ya maana sana, ni CCTV cameras. Let me tell you guys, I think saa hizi Kenya kila mahali kunafaa kukuwe na hizo vitu, cause wezi ni wengi kila mahali. Hebu angalieni huyu jamaa venye anajifanya vizuri, yako kwa tenje, but anaangalia kama kuna mtu hapo. Ndio huyo mnaona anaenda kwa gari. Anajaribu kufungua, ni kama akona master key, sijui ni master key ama ni nini, ama anajaribu kutoa rock ama ni nini. Unaona venye ana struggle hapo. Alafu sasa kutoka hapo, I think maybe ni kukata, amekata kioo. Cause anaonekana pale ni kama kuna nini hapo. Kuna mahali amekata, cause anaingiza mkono alafu anafungua. Let me tell you guys. Sasa huyu jamaa ameimba kwa hiyo gari, amechukua 1.5 million. Imagine. Saizi nashindwa mwenye hii gari, mwenye hizi pesa, yani kwani ni wazimu? How do you put such kind of money kwa gari na unaziacha hapo? Na let me tell you guys, this was a deal. This was a deal. Either maybe mwenye alikuwa na hiyo gari ni mtu maybe alikuwa ametumwa mahali aende achukue hizo pesa, akakuja akaeka hapo. So maybe walikuwa na deal. Mwenye gari, maybe hizo pesa si za mwenye gari, maybe alikuwa ametumwa na boss ama kitu kama hiyo. So waka-communicate na huyu jamaa how wataiba hizo pesa. So akamwambia, wewe kuja ufanye hivi, kuja ufanye hivi, utoe pesa. Alafu nikikuja wewe ukitoa pesa, mimi nikikuja nijifanye pesa zimepotea. Hiyo ni njia moja najaribu kufikiria, cause I'm just trying my best to think venye kunaweza kuwa kunaenda. Aya. So kutoka hapo najaribu kufikiria huyu mwenye hii gari maybe alienda akanunua kitu, akauza kitu, alafu kuuza venye aliuzia umse, naye umse mwenye aliuziwa akauziwa, so pesa zake akajua zimewekwa kwa gari. Maybe walimfuata huyo jamaa mpaka sasa wakaona mahali amepaki gari na maybe hakutoka na pesa. Ndio wakafanya nini? Wakakuja sasa wakazitoa. Hiyo ni kitu kingine nafikiria, cause lazima kuna mtu alijua kwa hiyo gari kuna pesa. Yani hiyo ni kitu yenye maybe iko prank, ama ni kitu huyo jamaa aliuziwa. Unasemekana kuwa huyo jamaa alitoa hizo pesa kwa bank. That means kuna mtu maybe alikuwa anajua huyo jamaa anaenda kutoa pesa kwa bank. Unaona? Kama sasa tuseme ni ukweli alikuwa ametoa hizo pesa kwa bank. Na bora alikuwa anaenda kununua nini? Hangefanya transaction na bank. And let me tell you guys, sometimes achani niwaambie, it's very very good kuweka records, especially na bank. Hakuna kitu poa kama kuweka records na bank. Because unajua, let me tell you, kama sasa ni kununua kitu, umenunua kitu na mtu cash, although siku hizi watu wanachukua lawyers, ukienda maybe kulipa kitu unakuwa na lawyer pale, but the best thing acheni niwaambie, sijui sana, but maybe hata kama kuna mtu anajua na mtu maybe anaweza niambia, maybe ukinunua kitu kama si lawyer unafaa kufanya nini? Does the bank transaction help? Huwa zinasaidia at least? Because let me tell you guys, in Kenya saizi kubeba cash kwa mkono, hiyo yani ndio kitu ngumu. Kenya acha nikwambie, ukibeba pesa mingi kwa mfuko, beba 3,000. Beba 3,000 tafadhali. Cause nakwambia wezi ni wengi. Anytime bag yako inaweza enda. Anytime simu yako inaweza enda. Yani mimi kwanza nikifika Nairobi, yani nakumbukanga kuna sisangu mmoja nilimbaia kasimu huku, nilimhurumia. Nilimbaia simu nikampelekea. Sasa yeye ameenda Nairobi. Mimi sijui venye aliibiwa simu. Yani tunampigia tunasikia simu haiendi.
Hata yeye mwenyewe anasemanga ajui vyenye aliibiwa. So wezi ni wengi sana. So kuna mwingine mpaka ni kama anasikia harufu ya pesa ikiwa kwa bag. So for me I prefer, unaona, hata iliweke utumie nini, ulipe hizo transaction na ujue pesa zako ziko safe. Although kuibiwa nakwambia Kenya ile corruption iko Kenya. Wale wezi wako Kenya, yani wako kila mahali. Kuna video nyingine nilipatana nayo jana ya jamaa. Alikuwa anasema alinunua iPad, earphones za 2500. Akapewa na huyo msichana na akamwambia ukweli zina warrant. Alinunua leo. Kwa kufika kwa nyumba hazifanyi. Kesho yake kurudi, imagine huyo msichana hakumbadilishia na alikuwa ati amemwambia atambadilishia kwa ziko na warrant. Unaona? So wezi ni wengi mpaka kwa biashara, mpaka kila mahali, yani kuna wezi wengi sana. So guys, it's very very to be careful because hakuna kitu inaumanga kama hiyo pesa kidogo twenye uko nato, unaenda unaweka mahali alafu zinaenda hivyo. Guys, Mungu tu atusaidie because wezi ni wengi. Ukienda kununua mashamba, be very careful because siku hizi kwanza mashamba, unapata shamba yenye unaenda kununua imeuziwa more than 10 people. Unabaki tu pale ukiwa kwa shida kila wakati kwa koti. Sasa hizo pesa za kwenda kwa koti kila siku utatoa wapi? So it's good to be very careful. Kenya siku hizi kumekuwa mahali pabaya. You know, it's our country but for sure ile corruption iko Kenya. Acha tu. Mpaka yani saa zingine tu ukikaa hivi unasikia uchungu. Mungu tu atusaidie haki. Na watu tu wakuwe wanahurumiana. Watu wahurumiane jamani. So anyway guys, kwenda wakati mwema. Acheni mimi nataka kulala kidogo. I'm so tired. Akili zangu zimechoka. Tutaongea baadaye. Bye bye and have a nice time. Take care. Bye.